أعوذ بالله سميع عليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه وسلم. أما بعد، مستمعون الكرام، إخواني وزangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa na Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'ana laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa Dhiftaa fil manami, kumuota chura usingizini. Nini maana yake? Twende pamoja tuweze kuona matukufu. Tunasema kumuona chura usingizini kunajulisha maana yake kwamba mwanamume mfanya ibada mwenye kujitahidi kumtii Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Hiyo ndio maana ya kumuona chura usingizini. Ama nukta ya pili tunasema kuwaona vyura wengi katika mji au kijiji au mahala fulani unapoishi, basi njozi inakujulisha hiyo ni adhabu itakayowapata watu wa mji huo. Ni kama vile katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alivyoangamiza baadhi ya watu kwa kutumia jeshi lake tu la vyura. Vyura vikawa mji mzima, paka kwenye mavyombo, kwenye maji ya kukoga, yani ikawa tafrani na watu wakahiliki kwa sababu ya vyura. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota chura usingizini, tunasema Dhiftaa fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula nyama ya chura, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utapata manufaa makubwa kutoka kwa rafiki zako na watu wako wa karibu. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota chura usingizini, tunasema Dhiftaa fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa chura anakunyesheleza au chura anakuongelesha au chura anakusemesha ukamota hivyo, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utazima moto wa Namurude. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Yani utazima moto au hasira au ghadhabu za kiongozi wako mkubwa. Namrudi ni kiongozi mmoja alikuwa na mambo yake wakati huo wa zama zilizopita huko. Sasa tunaposema utazima moto wa Namurude, maana yake ni kwamba kiongozi wa sasa, aidha raisi, waziri, makamu wa raisi, mbunge, sijui mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkuu wa polisi, na wengine, kila aliyokuwa ni kiongozi mwenye mamlaka anaweza kafanya kitu fulani fulani kwako kikakuletea shida, basi ukiota hivi maana yake unaenda kuzima. Yani kile kitu kinachokusumbua kinaenda kuzimwa. Kama ulikuwa na kesi, basi manake kesi yako imezimwa. Kama unatafuta sijui ufanywe madhila, basi maana yake ni kama kwamba unaambiwa hayo yamezimwa kwa utukufu wake muumba wa mbingu na ardhi inshallah. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota chura usingizini, tunasema Dhiftaa fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatembea pamoja na chura. Yani ukiwa unatembea mtaani na chura anarukaruka, mnafuatana huko mnapokwenda katika safari yako, basi au ukaota wewe unamiliki huyo chura, kama jinsi mnavyomiliki kuku, ndege na hivyo, na wewe unamiliki chura, basi njozi yako inakujulisha kwamba utaishi vizuri na majirani zako na watu wako wa karibu pia utaishi nao vizuri. Hiyo ndio maana ya kuona unasahibiana na chura. Lakini pia nukta ya sita tunasema, lakini pia kumuota chura usingizini kunajulisha kuwa ni wachawi, watu wanaoroga, wadanganyifu, kwa kufanya maruweruwe ya kuroga macho ya watu, na watu wakaanza wakaona kitu kisichokuwa halisi.
Kwa hiyo pia kumuota chura maana yake ni sawa kuambia unarogwa. Kumuota chura ni sawa sana kuambia kwamba unawangiwa. Kumuota chura maana yake ni sawa na kwamba kuna mchawi fulani anakunyemelea. Chukua tahadhari ili ubakie salama inshallah. Ama nukta ya 7 ya ndoto ya kuota chura usingizini, tunasema dhifda fil manami, kwamba mtu anapolala kisha mtu akaota kamuona chura usingizini, lakini maisha yako ya kawaida unayaendesha kwa kazi ya majini. Narudia tena nukta hii ya 7. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona au kamuota chura usingizini. Wakati unapomuota huyu chura usingizini, lakini katika hali yako ya kawaida, sasa maisha yako ya kawaida unaendesha kwa kazi za majini, kama vile uvuvi, ukulima wa ndani ya majini kama vile mpunga, na ufugaji wa mwani au ufugaji wa samaki. Ndio yani kazi zako wewe, maisha yako ili yaweze kwenda katika hali ya kawaida unategemea maji. Ukalime mpunga kwenye mabwawa mule, yani ndio kipato kinaingia. Alafu sasa usiku ukalala ukamuota chura, hali ya kuwa shughuli zako ni kama hizo, basi ndio zinakujulisha hiyo ni dalili ya kupata kheri kubwa sana katika maisha yako na kazi yako hiyo. Ama nukta ya 8 ya ndoto ya kumuota chura usingizini, tunasema dhifda fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa chura anahama amehama kwa kutoka katika mji au kijiji au sehemu fulani na kuelekea sehemu nyingine, basi njozi hiyo wanakujulisha kwamba adhabu imeondolewa au hukumu imeondolewa kwa dua na sala. Vyura walikuwa naishi nyumbani kwako wengi sana usiku, ukila katika hali, lakini sasa ukaota kwamba wale vyura wote walikuwa wanakuletea shida katika hali yako ya kawaida wamehamishwa, wote wameondoka, wamesafiri. Maana yake ghadhabu zimeondoka, adhabu zimeondoka, hukumu imeondoka. Kwa hiyo kama ulikuwa na kesi mahakamani, maana yake unaambiwa kesi unaenda kushinda, wewe nenda zako tu, hata usina wasiwasi. Sijui umeitwa na polisi ukaota hivyo, wewe nenda ni salama tu, kwa hakuna shida. Yani Allah anaongea na wewe kwa vitendo katika hali za namna hiyo. Ama nukta yangu ya mwisho ya ndoto ya kuota chura usingizini, tunasema dhifda fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamuinda chura, unamuinda chura, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba hayo ni matatizo mazito unayojitafutia. Unamuota chura, sijui unamuenda kwa mshale, sijui na jembe, sijui na mkuki, hayo ni matatizo baba yangu unayojitafutia. Kwa hiyo biidhnillah tabaraka wa taala nikwambie, ndoto yako ni maisha yako, ndoto yako ni mali yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuitelekeza ndoto yako ukaona si lolote si chochote, bali utakuwa umepoteza kitu kikubwa sana katika maisha yako, kwa kuwa Muumba wa mbingu na ardhi anaongea na wewe katika ndoto zako. Inshallah ni kuache kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.